Weka nembo. Blaza ilikuje kweje? Kama njaza ni mbovu jamani. Blaza ilikuje kweje? Nimekutana na babu. Wewe yema ni wagumu wa mioyo. So walaini kama nyie. Ko tuli atripotea nje. Mnaelekea. Unajikuta mnaenda iweva. Naenda. Ko mnaelekea kucheza Alhamisi. Mnaelekea kucheza Alhamisi. Naona kidogo Alhamisi ndio kuna walaini wenzetu. Ana kuna ugopa kuna Mourinho kule. Ko ateta umuogope na muogopa Mourinho. Ah. Atujaye kupoteza point hata moja. Eh, hai sawa. Yaani kule naogopa tu Mourinho. Huyu ngwa ndio yake. Ah. Wewe wewe. Sasa kwamba. Kwamba UEFA kweli nyewe mmekataa kabisa kucheza hiyo. Huwa ndio. Kila kande tunalia. Asilimia ngapi? Tunakusubiria ufikirie. Ufikirie kitu ambacho unaweza kukifanya. Kabla nyio ni adhabu. Tukufungia wiki mbili bila kuangalia mpira. Kufungia. Wiki mbili chache, wiki mbili chache. Nilifungia mimi kama mimi. Wewe kama wewe. Au tukuzuia kabisa kuangalia mechi za Manchester. Yaani mimi mzao nilifungia hata mechi mbili au tatu. Haya basi tunaomba uahidi ahadi ambayo itakuwa ni rahisi kuitekeleza. Tunakusubiria ila tunaomba ufanye kitu kama hicho. Usipochukua Europa tufanyeje? Nifungie mechi tatu. Bado nazo tunaomba. Chagua mechi. Ha? Za Manchester? Za Manchester tu. Zote za Manchester. Blaza, mbona inaonekana ni kama unajipa mtihani mgumu sana. Jinsi tunavyokufahamu wewe, huwezi kushinda bila kuangalia mechi ya Manchester. Uone kama hii ahadi itakuwa ngumu. Fanye mechi moja tu. Nayo ni kubwa sana. Kwa mechi moja itakuwa ni vigumu. Sisi tunakupa hamna kuangalia mechi wiki mbili. Hapo na huko. Kama hata ndanda tu nalikuwa inaangalia. Sasa kwa nini mnamwambia Manchester tena? Yaani adhabu inaanza kutekelezwa leo. Iwezekanavyo. Hii adhabu ameomba kwamba baada ya kutokuchukua Europa, ameahidi Babatov kwa kinywa chake kwamba hata angalia mechi tatu za Manchester. Blaza, nakubaliana nayo? Niko tayari. Sasa. Manchester oye. Hivi nyinyi ni mabingwa wa kuongoza afu ni mabingwa wa kutoka. Sina hoja, umeojiwa vizuri sana.